Mahabusu zetu zimejaa watu wasiokuwa na hatia. Wamefunguliwa makesi makubwa makubwa ya uongo. Serikali hii inayojiita ya hapa kazi tu ni serikali ya uonevu mkubwa. Na inaonea kila mtu. Kila mtu. Kuna mashehe, kuna viongozi wa dini ya Kiislamu wako magerezani. Leo ni mwaka wa sita. Wa sita. Sijui kama mmewasikia. Wanaitwa mashehe wa Uamsho. Na mashehe wengine wengi tu. Magerezani, wanaoza magerezani. Hakuna dhamana. Wamefunguliwa kesi za ugaidi. Uongo mtu. Uongo mtupu. Kama umemweka shehe gerezani miaka sita, hujapata ushahidi wa kwamba amefanya kosa, unamuumiza gerezani yeye na ndugu zake na waumini wake, manake huyu hana hatia. Ni uonevu tu wa hapa kazi. Wa hapa kazi tu. Sasa sio Waislamu peke yao. Huyu Rais Magufuli ni Mkatoliki, au sio? Si Mkatoliki mwenzangu. Siku moja askofu wa jimbo, askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Rulenge Ngara, askofu ni wa Mugizi, alikuwa rais wa baraza la maaskofu Katoliki Tanzania, akasema kwenye mkutano kwenye televisheni kwamba serikali inakataa kuleta katiba mpya, hii si sawa sawa. Askofu ni Mwemugizi akafuatwa, akaambiwa tunataka tujue wewe ni Mtanzania gani. Kanyang'anywa passport. Askofu Mkatoliki na rais Mkatoliki. Maaskofu mwaka 2018 baraza la maaskofu Katoliki wakatoa waraka unaosema mambo ya serikali hii hayafai. Hamkusikia? Nadanganya. Mimi nilikuwa tayari Ubelgiji. Nilisha babamizwa zamani. Maaskofu wetu wakatoa waraka. Wanasema mambo ya serikali hii hayafai. Akafuatwa katibu mkuu wa baraza la maaskofu Katoliki, Padre Raymond Saba, Muha wa Kigoma. Kaambiwa lete passport, onyesha uraia wako. Askofu Kakobe wale kanisa la karibu na Mwenge Dar es Salaam, kasema hii serikali inaendesha nchi kinyume cha katiba, si sawa sawa. Askofu Kakobe akakabwa, akaambiwa onyesha uraia wako, akapelekewa TRA. Siku hizi kitu kingine kinachotumika kisiasa kuumiza watu kwa sababu za kisiasa ni mamlaka ya mapato ya Tanzania. Na nimesema siku za nyuma, narudia tena. Mamlaka ya mapato Tanzania sasa imekuwa ni mamlaka ya kuua uchumi wa Tanzania na uchumi wa wafanyabiashara wetu. Nikiingia madarakani. Nikiingia madarakani. Haya manyanyaso haya. Wizi huu. Haya makodi yanayobambikwa wafanyabiashara wa Tanzania. Makodi yasiyolipika kwa sababu ni ya uongo. Mamlaka ya mapato itafanyiwa marekebisho makubwa. Italeta kitu kinaitwa haki ya mlipa kodi, a taxpayer's bill of rights. Kwanza kitakuwa haki ya mlipa kodi. Kabla hujamnyang'anya hela zake, jibu kwanza, unamtendea haki? Haki zake ni nini? Sio unampiga mtu faini kubwa sio lipika ili unyang'anye mali yake, umuue kibiashara. TRA na TCRA na habari maelezo.
ni idara ambazo zinahitaji kufanyiwa marekebisho makubwa ili kuokoa nchi yetu. Kwa hii tunaimbiwa hii. Tunaimbiwa hapa kazi, hapa kazi. Unyang'anyi. Watu waliokuwa wanafanya biashara, biashara halali ya fedha za kigeni. Tumeruhusu biashara halali ya fedha za kigeni. Watu wamefungua maduka ya kubadilishana fedha za kigeni. Wamevamiwa siku moja na watu wa benki kuu, na watu wa TRA, na wanajeshi wa jeshi la ulinzi la Tanzania. Wakanyang'anywa hela zao zote. Wakulima wa korosho wakapelekewa jeshi. Wakanyang'anywa korosho zao zote. Serikali ya unyang'anyi. Unyang'anyi. Sasa hatuwezi tukaendelea na serikali inayonyang'anya nyang'anya hivi. Kenya, hapa jirani hapa. Sinasikia habari ya huu ugonjwa wa corona. Serikali ya Kenya iliweka masharti magumu ya kupambana na ugonjwa wa corona. Na kwa sababu ilifanya masharti magumu, imewapa watu pesa za kujikimu. Kwa sababu biashara zimeanguka, serikali imetoa pesa ikawapa wenye biashara zilizoanguka kwa sababu ya corona. Ndivyo zinavyofanya nchi zote. Kwetu Tanzania, serikali badala ya kutoa pesa kusaidia watu wenye shida, yenyewe ndio inakusanya michango ya corona. Nasema uongo? Nasema nadanganya? Haya mambo ni ya Tanzania tu. Tutayabadilisha. Tutayabadilisha. Sasa mara nyingi sana, ndugu zangu, nasema hili la mwisho alafu nizungumze habari ya uchaguzi wa wilaya Ikungi. Mara nyingi sana watu wanasema hivi, huyu Lissu huyu kazi yake ni kuzungumza mambo ya kisheria sheria tu, mambo ya kisiasa siasa tu, hazungumzii uchumi. Wanataka muamini hivi kwamba siasa haina umuhimu wowote na uchumi. Sasa nataka mfikirie jambo moja la mwisho halafu niendelee na ya uchaguzi. Nchi yetu ina kitu kinaitwa serikali za mitaa, au sio? Tunachagua madiwani, au sio? Na madiwani ni sehemu ya serikali za mitaa, au sio? Kwenye serikali za mitaa pale kwa mkurugenzi juu pale, alikuwa hapa kipindi fulani. Bosi pale ni nani? Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, au sio? Huyo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, hela yote ya maendeleo inayokuja wilaya ya Ikungi iko chini ya mamlaka yake. Nasema uongo? Huyu mkurugenzi ambaye hela yenu yote iko chini yake, mmemchagua? Mmemteua? Madiwani wenu wamemteua? Hapana. Mnamfahamu kwanza? Ila anakaa na mapesa yenu yote. Sawa sawa. Hamjamchagua, hamjamteua, madiwani wenu hawajamteua, hamna uwezo wa kumuondoa, lakini ndio mtu anayechukua, anayekabidhiwa mapesa yenu yote. Halafu kwa sababu halmashauri hizi ni za CCM, madiwani wanafikiri mkurugenzi ndio bosi, na ni bosi kweli kwa sababu ndio mwenye hela. Kwa hiyo anapa vihela vidogo vidogo hivi, nyingine yote anatumia anavyotaka. Ukiwa na diwani wa upinzani, hawa tuliokuwa nao hili baraza lililopita, kwa sababu ni wachache, wananyanyaswa kweli. Mwenye pesa zenu ni mkurugenzi ambaye hamjamteua. Na kwa sababu yeye ni bosi, anaweka na watu wake.
ambao vile vile na nyie hamna mamlaka nao. Bwana mipango, afisa mipango wa wilaya, mnamfahamu? Mmemchagua? Bwana elimu mnamfahamu? Mmemchagua? Bwana afya mmemchagua? Wote hawa ni watu walioletwa kwenu. Hamna mamlaka nao. Zinaitwa serikali za mitaa. Hizi sio serikali za mitaa. Hizi ni serikali, ni matawi ya serikali kuu. Ndio maana rais anawaondoa na kuwaweka anavyotaka. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba kwa sababu anakuja hapa sio kwao. Nyie hamjamchagua, hamjamteua, hamna mamlaka naye. Akila hela zenu hamwezi mkamuondoa. Akizitapanya hamwezi mkafanya chochote. Wanakuja wanakula na kuondoka. Kula na kuondoka. Kula na kuondoka. Nyie